Quoi? Tiens, je pars de chez moi. Non, tu tiens. Qu'est-ce qui se passe? Je pars de chez moi. Fanya za ufanya pare ni hujivite ukade wangu yeah. Wangavi na wangavi wanambia nilishe uzinzi mwengi Pia wasivaga urinyora ya wingu ni chitombe kamwe yeah. Wawede waroho ni natofenza rende mbele peni wangu Leo manateni wanito wadaguni Tajua kosa nalifanya ni swami hii Tulia unenete Tulia Leo manateni wanito wadaguni Tajua kosa nalifanya ni swami hii Tulia unenete Tulia Tikolo adagoni Tijipara weke mabareni Tibuzu tiso na matani Wamini sili la rohuni Tifanya kosa ni swamihi Sisubutu marambili Tijipara masikini Ukade ajali ya rohuni Minisi Honda Zabaki paka masera Matozi ya jaya Basi tafadhali uniwerehe Leo manatini Wanito wadaguni Tajua kosa nalifanya ni swami hii Tulia unelete Tulia Leo manatini Wanito wadaguni Tajua kosa nalifanya ni swami hii Tulia unelete Tulia Titolo adagoni Tijipara weke mabareni Tibuzu tiso na matani Wamini sili la rohuni Tifanya kosa ni swami hii